So nikajua nimetapeliwa. Ulikuwa mwezi wa March. Ndio nilianza uchunguzi. Lakini nika keep in contact na wao wote. Sikutaka kuwaonyesha kwamba ninafanya uchunguzi au utafiti wowote. Na nikahusisha watu. Nikawaambia wanisaidie tu kuchunguza kule wanakaa na kama ile mambo yote wanatenda pale ni ya ukweli. Basi wale watu wakakuja na ripoti ya kwamba hao watu wote ni matapeli na kwamba Truek ni vipindi anafanya. Sasa mimi na mention hapa kwa sababu mimi nilijua Mamagift ambaye ndiyo Catherine Mwasia kupitia kipindi chake cha YouTube. So ikawa inaniuma tu pole pole lakini sitaki kuwaonyesha kwa wazi kwamba nimekasirika. Kwa sababu mtu akiwa mwerevu huonyeshi mtu the other side of your coin. Unaendeshana na yeye tu akikupa maneno, nikamfikia Truek, nikamwambia Mamagift nilimpa pesa hizi hela, akaniambia una hakika, nikamtumia basi M-Pesa namba. Akaona ni ukweli, akajifanya. Sababu mtu wa kujifanya ni kujifanya tu. Huyo mwanamume si mzuri. He's young but akili zenye ako nazo ni za hali ya juu. Lakini achunge sana ni kwa sababu unatapeli watu kwa kipindi chako lakini hujui sisi ni akina nani. Mimi hunijui na mimi sikujui. So mtu utapeli yule mtu ambaye anamjua. So mimi nikaachana na wao. Hivo hivo tu, nikatoka hapo, nikamweleza Ayub, nikamwambia basi huyu ndugu, wenu ambaye wewe pia unasema umedungwa visu, nikachunguza hiyo story ya Ayub, nikapata ni uongo, nikamfikia Ayub na nikamwambia niambie ukweli. Basi alinieleza ukweli wote, mama hivi ndivyo ilikuwa, yeye kawaida uniita mama, hajawahi niita jina lingine, basi mama, hivi ndivyo ilikuwa, lakini nilikuwa na shida ya pesa. Nikamuuliza, kwa nini uanze uongo ukiwa kijana mdogo hivi? Na ikifikia wakati unapohitaji msaada kwa watu online, na wewe ni mwimbaji, na wewe ni mtu wa Mungu. Basi nikamkemea pale, lakini kaachana naye kwa sababu sio yeye alinitapeli. Kwamba nilitapeliwa na Mamagift ambaye alipitia katika Truek TV. So nikachunguza kabisa na nikaona ya kwamba hizo pesa Mamagift waligawana na Truek TV, lakini hajaitokelezea kuniambia ukweli. Nikatoka hapo, nikampata yule Mama Albanas, ambaye najiita ni Mama Albanas, ambaye ni Emily. Nikamfikia na nikamwambia Catherine, ako na pesa zangu na kwa sababu ni mtoto wako. Lakini hapo tu ninajua ndani ya roho yangu, kwamba ninajua hawana ukoo. Basi nikamfikia, tukaendanisha na yeye, akawa na buy time, akawa ananieleza hivi vile hapa kule. So nikajua ya kwamba hao watu kuna vile wametrainiwa uongo. Na uongo wao utafika mwisho, na sasa umefika mwisho. Hivi nataka kusema aje, wakati unapotazama hizo vipindi zote, hizo wanaziita, ati wanaangalia vile watu wanaishi. Yes, it is true life. Kuna watu wanaishi hiyo maisha ambao wanaishi. Lakini be warned, wakati unapowasaidia na pesa zako. Especially wale watu tuko diaspora, uo uko Gulf, uo uko German, uo uko all over the world. Wacha wasaidio na wale wako Kenya. As we are struggling and we are working for our money. Na hakuna siku tumeokota pesa chini. Sisi hatujawahi kon mtu tukiwa huku. You work for your own sweat. Iyo tax ambayo mnakataa kulipa. Uku inchi za inje tunalipa kwa ustadi. Na usipo lipa yote, unalipa serikali. So, ambao wameketi pale akina Truek, akina Kamacha, pia nilimfikia Kamacha by the way. Nikamuuliza ambaye anaitwa Anita, her real name. Nikamuuliza, Mamagift ameniambia kwamba yani nimemkopesha pesa fulani, akaniambia hiyo maneno, akaniambia alinieleza. So nikamwambia na wewe vile alikueleza, mulifanyaje? Akaniambia tutakulipa. So akaniambia watanilipa last year September.
Septemba tarehe 10, 11 nikampigia simu. Akaniambia kwa matatu. Akaniambia kifika nyumbani atanipigia. Ukweli alikuwa kwa makelele. So nikagoja tu anipigie mpaka wa leo. Hawajawahi nipigia. Nilirudi kuona wamefanya video ya kwamba Mama Gift lipa pesa za Helen. Mr. Kiaibu. Na tangu siku hiyo hakuna mmoja wao amenifikia. Lakini ukweli ni kwamba mimi nimejua mambo yenu yote na nilijua. Na mimi sina ubaya na mtu. Ile ubaya niko nayo ni kwamba hiyo ni deni.